Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Soulmate Talk. Karibu katika mazungumzo ya mahusiano, rafiki, mapenzi, historia mbalimbali na experience ambazo tutakuwa tunashare mimi na wewe katika The Soulmate Live Talk. Katika Soulmate leo, hii ni sehemu ya kwanza ambapo tungependa tuzungumze kuhusiana na changamoto moja ya namna gani unaweza ukaishi na yule umpendaye. Ni namna gani ambavyo unaweza ukamkeep mpenzi wako, au ni namna gani amini utakayoweza kuishi na yule umpendaye pasi na matatizo. Mpenzi msikilizaji wa The Soulmate, ni kwamba katika podcast hii tungependa tushare experience na tushare kile ambacho kinaweza kikayafanya mahusiano yako yakawa ni bora zaidi, au yakawa ni mahusiano ambayo hukutarajia kama ungewahi kuishi katika aina ya mahusiano kama haya. Ukweli ni kwamba katika mahusiano kuna vitu kadhaa ambavyo lazima tuwe tunavifanya ili tuweze kupata mahusiano yaliyo bora, au tuweze kufanya vitu ambavyo kimsingi unaweza ukahisi kwamba unaonewa, lakini kama utajua namna ya kuviishi vitu vile ni rahisi sana katika mahusiano. Rafiki, ni kwambie kwamba hakuna mtu ambaye kwenye mahusiano huwa anakosa kulalamika. Mtu yote kwenye mahusiano asiyelalamika, mtu huyo hayupo katika mahusiano. Kwa nini nasema hivyo? Mahusiano ni kama mchezo ambao wote wawili lazima mshiriki katika kuyafanya mahusiano yenu yawe ya denadumu, au yawe ni mahusiano bora sana. Najua unaweza ukawa kama hujanielewa kitu ambacho najaribu kukizungumza hapa. Ni katika kushare experience. Mathalan tuseme kwamba wewe kama unakuwa hujali mwenzi wako anakuwa anakula nini, anavaa nini, anaishi vipi. Sisemi kwamba una wajibu wa wewe kuprovide vitu kama vile kwake, lakini ni namna ambavyo utaonyesha namna ya kumjali mtu kama yule. Lakini watu kibao wamekuwa wakipata matatizo katika mahusiano wakiwa wakitanguliza namna hiyo ya kumjali mtu ikiwa kama ni uwekezaji kwa mtu kama yule. Na bahati mbaya sana kwa dada zangu ndio wamekuwa wakipata matatizo makubwa sana. Na mtu ambaye anakuwa anaathirika sana kwa sababu ya hili, anakuwa anatumia mwili wake kama ndio sehemu ya kusatisfy investment yake yeye katika mahusiano. Lakini njia zote kama hizi bado zinabaki kuleta migogoro katika mahusiano. Let's say kwamba katika mahusiano, sex does not satisfy somebody to love you. Nasema seksi peke yake haiwezi kumridhisha mtu aweze akadumu katika mahusiano, kwa sababu seksi huwa mtu anaitoshelezeka mwenyewe wakati fulani na atahitaji wakati mwingine. Ni tofauti na kuwa na ile roho ya kusympathy au roho ya kuwa na feeling na mwenzako, ni zaidi ya kuwa na sexy. Kwa hiyo katika mazungumzo ya leo kuna vitu vinne kama sio vitatu ambavyo nitakupa ambavyo utajaribu kuvitathmini na utaniandikia katika ma comment box pale kwamba wewe umeshawahi kuvifanya vitu hivi na havikuleta impact, au umeshawahi kuvifanya vitu kama hivi ukajikuta kwamba umesolve matatizo pasi kuwa na nguvu nyingi katika swala la mahusiano. Kitu cha kwanza ambacho nitapenda nizungumze na wewe mpenzi msikilizaji wa podcast hii ni swala ambalo linahusu neno asante. Asante linaweza likawa ni neno dogo sana, neno asante. Katika mahusiano, chochote ambacho unakuwa unakipata kutoka kwa yule ambaye unampenda lazima uonyeshe kukithamini. Na unapoanza hatua ya kwanza kumthamini mtu, sema asante, appreciate kwa kile ambacho amekifanya. Anaweza kama ameleta hata kama ni handkerchief. Ile handkerchief imetoka kwake. Ni kitu kidogo lakini imetoka kwake. You can buy it on your own au unaweza kaipata vyovyote vile, lakini kama amekuletea naye kupenda, maana yake ni kitu ambacho unaweza ukakitunza na kikatengeneza memory katika maisha yako siku zote, na ukakitazama kitu kile kikakupa kumbukumbu ya yule ambaye unampenda. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kufanya pale ni kushukuru katika kile ambacho unakipata kutoka kwa yule anayekupenda au unayempenda. Hiyo ni jambo la kwanza. Watu wengi wanashindwa katika mahusiano ni kutokana na kuliona neno hilo ni zito sana. Kumwambia mtu asante ni kitu ambacho mtu anakichukua kama ni kikubwa sana.
let's say ndugu zangu wanaume katika hili huwa tunapuyanga sana au tunakosea sana kwamba hatuamini kama mwanamke anaweza kukufanyia kitu chochote, ni kutokana na jamii ambavyo tunaishi. Financially imeonekana finance is love, mtu mwenye pesa ndiyo mwenye mapenzi, ndio vitu ambavyo tunakuwa tunavibelieve muda mwingi. Lakini my brother, ni kuambia kitu kimoja, ukishindwa kumappreciate mpenzi wako kwa sababu ni mtu anayetake risk kubwa sana kutoka nyumbani kwake, kutoka kwao, na mara nyingi anatoka nyumbani kwao na anaamua kuja kwako, lakini hukuwahi kumwambia asante kwa kuja, ni kitu ambacho akipatikana mtu wa kumwambia asante, itsua yule mtu anaweza akaondoka kwako na akaenda kwa mtu mwingine bila wewe kujua ni wapi uliteleza. Hilo ni neno la kwanza. Lakini kitu cha pili ambacho kinaweza kikadumisha mahusiano yako au ndoa yako ambayo uko kwenye ndoa ni swala la kusema samahani. I'm sorry. Watu wengi wanapata difficulties kusema I'm sorry. Sema samahani mara nyingi uwezavyo. Unaposema samahani inamuingia mtu katika nafsi yake, na hata kama alikuwa ni mtu ambaye he was burning inside or she was burning inside, when you say sorry ni mtu ambaye atatokwa na machozi ya furaha kwa kuamini kwamba nimekosewa na nimetakwa radhi na yule aliyenikosea. Kwa ni kitu kirahisi ambacho everyone can do it, to say sorry. Na ukisema sorry, mtu atajikuta kwamba anaweza kupenda muda wake wote. Hicho ni kitu cha pili. Kitu cha tatu ambacho mtu unaweza kikakusababisha mahusiano yako yakadumu sana ni kusikiliza. Just easy. Give your time to somebody that you love. Msikilize mara nyingi uwezavyo yule ambaye anakupenda au yule unayempenda. Mpe muda. Wanaume tunashindwa katika vitu hivi, na imekuwa ni mara nyingi sana ukisikia sugar mommies wanatokea. Hakuna mtu aitwa sugar mommy. It's just they have something to tell but they fail, au wanakosa mtu wa kumwambia. Sometimes they say that women talk silly things. I'm not sure, but utaweza kuniambia. They can ask even a thing that they know the answer, but they just want somebody who can compromise or somebody who can tell them this is how it is. They feel appreciating that you are listening to them. Kwa kitu kidogo kama hicho ambacho utashindwa kumsikiliza yule mtu, even though anakuuliza tunaenda nyumbani, he knows that we are going home, lakini atakuuliza kwamba tunaenda nyumbani, mjibu ile mtu, msikilize, mpe jibu. Ukimpa jibu ile mtu atakuwa anajifeel furaha muda wote, na atafeel yuko na mtu ambaye anamjali. Kwa kitu cha tatu tunasema ni kumsikiliza. Lakini kitu kingine ambacho ni chenye nguvu sana katika mahusiano ni swala la uvumilivu, patience. Uwe ni mtu ambaye una uwezo wa kuvumilia. Tusiwe ni watu ambao we take decisions on a mistake. Decisions sometimes zinaweza kuzifanya ukiwa na hasira. Ni decision ambazo tunabaki tunabembelezana, unaenda tunarudi. You cannot move on or you cannot move in. Katika episode 2 nitazungumzia why you should move on. Hata kama unaachana mtu, make a decision ukiwa you're right. Tuliza kichwa chako. Kwa maana gani nasema uvumilivu? Unapokuwa unaweza kumvumilia mwenzako kwa kesi ndogo ndogo, unatengeneza uaminifu kati yako wewe na yeye, na unatengeneza mtu ambaye unamhitaji wewe katika fikra zako day and night. Kwa mpenzi msikilizaji wa The Soulmate Podcast, nikwambie kwamba hii ni sehemu ya kwanza. Kama utakuwa umependa podcast hii, usiache kuclick the next ending video ambayo inaonekana hapo, kwamba itakuonyesha sehemu ya pili ya kile ambacho kimejadiliwa katika episode 1. Mpaka wakati mwingine, ni mimi coach wako au ni mdau ambaye nafahamu au nina experience na wewe, au unaweza ukaniandikia nini ungependa tukijadili. Hii ni Soulmate Live Talk Podcast. Asanteni.